Sehemu ya 21. Karibu tena katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Umelaaniwa. Katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo mchungaji Mvero alikuwa anaendelea kumshikilia baba yake na Miranda pamoja na Miranda, na katika dakika za mwisho kabisa tuliona kuwa binti wa mchungaji Mvero alikuwa amefika katika jumba ambalo mchungaji Mvero alikuwa anamshikilia Miranda pamoja na baba yake, na kwa kumwambia mchungaji Mvero kuwa yeye baba yake ndo ambaye alimpigia simu kuwa afike pale, jambo ambalo likamshangaza sana mchungaji Mvero kwani hakupiga simu, na tuliona katika dakika za mwisho kabisa kuna mtu akawa akimpigia simu mchungaji Mvero akimwambia kuwa anamshikilia mke wake pamoja na mjukuu wake pamoja na mtoto wa mwisho mchungaji Mvero. Tuendelee. Mchungaji Mvero jasho lilikuwa likimtoka mwili mzima, akamtazama binti yake, na mara simu ya binti yake ikawa imeanza kuita. Mchungaji Mvero akatamka haraka, usipokee, lakini binti yake akamuuliza kwa ukali, kwa nini nisipokee? Binti wa mchungaji Mvero akaipokea simu huku akiwa anamtazama baba yake kwa akisikiliza kwa makini mno kujua ni nini hasa kitakachozungumzwa na ni kwa nini baba yake anajaribu kumwambia kuwa asipokee hii simu. Mara tu baada ya kuipokea, sauti ya kiume upande wa pili ikazungumza, Margaret, uhari gani binti Mvero? Margaret akaitikia kwa hofu na wasiwasi sana huku akiwa bado anamtazama baba yake. Upande wa pili yule mwanaume akaendelea, sasa Margaret, ebu ongea na huyu mtu hapa. Margaret akaanza kusikia sauti ya mwanaye akilia, ambaye ni mjukuu wa mchungaji Mvero. Alilia huku akiomba kuwa, mama, naomba uje unichukue mimi, naogopa. Hapa Margaret akachanganyikiwa sana, akamuita mtoto wake kwa jina, lakini simu ikatolewa na yule mwanaume akamwambia Margaret, tafadhali usipaniki Margaret, kuwa huru tu. Nimemchukua mwanao ili unisaidie jambo moja tu ambalo ni rahisi sana. Mwambie tu baba yako amwachilie ndilo pamoja na binti yake Miranda, waondoke tu salama hapo. Wakifika tu nyumbani, hata wewe utakapotoka tu hapo mpaka ufike nyumbani kwako, naamini utamkuta tayari mtoto wako akiwa nyumbani, tena akiwa na zawadi zangu kadhaa kwako. Hapa Margaret akachanganyikiwa na kumwambia, tafadhali naomba, kabla hajamaliza akakatishwa. Margaret, sina muda wa kupoteza, mwambie tu huyo mchungaji feki awarudishe hao watu nyumbani kwao. Yule mwanaume akamaliza kuongea na kukata simu. Hapa Margaret akalia kwa sauti ya juu, wamemchukua mwanangu, akalia sana. Akikaa chini hapa mchungaji Mvero akavurugika sana, lilikuwa ni jambo lilomchanganya kuliko kawaida. Mchungaji Mvero akachuchumaa taratibu pale ambapo binti yake alikuwa amekaa na kumuuliza, wamekuambia nini binti yangu? Margaret akawa analia tu bila kujibu lolote mpaka mchungaji Mvero alipoongea, usijali binti yangu, mwanao atarudi tu na atarudi akiwa salama, hata lisikupe wasiwasi hili. Kusikia haya, Margaret binti wa mchungaji Mvero akapaniki, isinipe wasiwasi kivipi wakati mwanangu ametekwa baba? Tena kwa ajili yako naomba niambie ukweli baba yangu, wewe ni muuaji au wewe ni mbakaji? Hapa mchungaji Mvero akajibu haraka, hapana binti yangu, haiko hivyo, yani sijui hata nikueleze vipi haya mambo jinsi yalivyo. Hapa Margaret binti wa mchungaji Mvero naye akadakia, baba, mimi sio mjinga, mwanao nimekuwa sasa, nipo timamu. Alikuwa anaongea huku akilia Margaret. Haya, niambie baba, kwa nini baba Miranda yupo vile na kwa nini Miranda anaonekana kuwa amebakwa? Alafu na wewe upo mndani, hao vijana ni wakina nani? Niambie.
Akaongea huku akilia Magreti, huku akimpigapiga baba yake kifuani. Warudishe Miranda na baba yake kwao, mimi wanirudishie mwanangu, tafadhali baba. Mimi namtaka mwanangu, na mama arudi pia, aliongea huku akilia kwa uchungu sana Magreti. Huku akijua kuwa mwanaye na mama yake ndio watu ambao walikuwa wamekamatwa. Kuna mdogo wake pia alikuwa ametolewa chuoni Dodoma, naye pia alikuwa ametekwa wakati huu. Lakini mchungaji Mvero aliposikia kuwa anatakiwa amrudishe mzee Ndilo pamoja na Miranda kwao, hapa akachanganyikiwa Mvero, akahisi kuwa endapo atakubali hili atakuwa amefanya uamuzi wa kipuuzi sana, na huenda hatari ikawa kubwa zaidi upande wake. Hapa akasimama na kushika kiuno, huku vijana wake wakiwa wamesimama tu pembeni wakisubiri amri ya nini kilifuata. Wakati huo mchungaji Mvero, katika wakati ambao bado alikuwa kitafakari kuwa huu utakuwa ni uamuzi wa kipuuzi sana, mara simu yake ikawa ikiita tena kwa kupitia namba ile ile ya mke wake. Akaitazama kwa muda sana, kisha akaipokea na kusikia sauti kutoka upande wa pili ikimwambia, "Naam Mvero, nadhani umemsikia binti yako vizuri sana hapo, au umempuuza? Warudishe tu hao nyumbani, alafu sisi na wewe tutajua jinsi ya kushughulikiana baadaye. Nakupa dakika 10 tu Mvero za kufanya uamuzi. Ngoja nikupe na ushauri kidogo kwanza. Ah, kama utaliona hili gumu, basi ni rahisi sana. Fanya jambo moja. Muue tu hata huyo binti yako, alafu muue na Miranda pamoja na mzee Ndiro. Waue tu wote, sababu usipoacha hao na ukawaua, unadhani binti yako atakuelewa? Hawezi kukuelewa. Kwa hiyo bora uue tu wote hao. Nakupa dakika 10 Mvero, fanye uamuzi, alafu anza utekelezaji, na usihangaike hata kunipa taarifa mimi kuwa umeamua nini. Wewe fanya tu lile ambalo utaliona kuwa linafaa. Automatic tu mimi huku nitajua lile ambalo umekwisha kuliamua. Nakutakia usiku mwema Mvero." Akamaliza kuongea na kukata simu, lakini mchungaji Mvero kiganja chake chote kilikuwa kimeloa kwa jasho. Akavuta pumzi ndefu na kuishusha, lakini pia akawa anajiuliza, mbona kama huyu mtu anajua kila kile ambacho kinaendelea umdani, wanawezaji kuyajua haya? Hili likamchanganya mchungaji Mvero, na ndani ya dakika 5 mchungaji Mvero akawa amefikia uamuzi na kuambia vijana wake, wafungueni tu hao, waingizeni kwenye gari, kisha muende mkawaache pale kwenye kibanda chao. Kuna mambo itabidi ni yashughulikie kwanza, naona vita inazidi kuwa ngumu hii, wanatuzidi akili." Vijana wa mchungaji Mvero pasipo kupoteza muda wakamfungua kamba mzee Ndilo kamba za miguuni, huku mwingine akimchukua Miranda na tayari kuwarudisha ndani ya gari. Lakini walipokuwa wakimpita pale alipokuwa amesimama mchungaji Mvero, huku binti yake akiwa amekaa pale chini, mzee Ndilo akiwa na hali mbaya mno, alikuwa amegeuka na kuwa kama zezeta kutokana na aibu ambayo alikuwa ameshuhudia na maumivu makali ambayo alikuwa ameyabeba kutokana na kitendo cha kuwa binti yake alikuwa amebakwa mbele macho yake. Mzee Ndilo akamwambia mchungaji Mvero, na kuwa pia Mvero, kuniacha tu leo nitoke katika umlango nikiwa hai, hautakuja uipate amani katika maisha yako. Hautakuwa hata na dakika moja ya kutabasamu kuanzia sasa. Ishike vizuri kichwani hii sura, yashike na haya maneno, yatakusaidia Mvero." Akamaliza kuongea mzee Ndilo na kuingizwa ndani ya gari pamoja na Miranda. Mzee Ndilo licha kufungwa kamba mikononi, alipoingizwa kwenye gari akamlaza binti yake Miranda kwenye mapaja yake. Wote walikuwa wanadondosha machozi kimya kimya, huku machozi ya mzee Ndilo, baba yake na Miranda yakidondoka katika mashavu ya Miranda aliyekuwa amelala kwenye mapaja ya baba yake. Yalipomdondokea machozi ya baba yake Miranda, yakamfanya alie zaidi, licha kuwa kwa kiasi fulani alimwonea aibu baba yake kutokana na kwamba
alimfanyia ubaya baba yake mpaka kufikia atue baba yake kumtangazia laana, lakini bado baba yake ameendelea kuonyesha upendo dhidi yake. Wakiwa njiani, gari likiwa linatembea kwa spidi sana, ilikuwa ni gari ile ile ambayo ilimchukua mzee Ndilo pale nyumbani kwake na kumleta hapa. Wakiwa njiani, gari ikiwa inatembea kwa spidi sana, mzee Ndilo akamnyanyua binti yake ambaye akatoka kwenye mapaja yake na kukaa vizuri. Hapa Ndilo kwa taabu sana taratibu akaingiza mkono kwenye upinde wa suruali yake na kutoa sindano. Sindano ambayo aliiweka wakati ule alipokuwa anatoka nyumbani. Alipoichomoa, akaanza kuikata kamba ile ambayo alikuwa amefungwa. Aliikata kwa kutumia kile kisindano cha kushonea viatu. Mpaka alipofanikiwa kuikata, huku wale vijana ambao walikuwa kiwashikilia ambao walikuwa wakati huu wamepewa jukumu la kumrudisha mzee Ndilo pamoja na Miranda nyumbani, wote walikuwa wamekaa mbele wakiendelea kupiga story. Alipomaliza kujifungua mzee Ndilo, akaishika vizuri sindano na taratibu akahesabu mpaka tatu. Kisha akamchoma nayo moja kati ya wale vijana, akamchoma nayo shingoni. Kuona vile, hata yule ambaye alikuwa akiendesha gari akachanganyikiwa na kuanza kuyumba yumba. Na tayari mzee Ndilo akawa amekwisha kumvamia shingoni pia huyu dereva aliyekuwa akiendesha. Dereva akapiga breki za ghafla ili mzee Ndilo arudi nyuma, lakini mzee Ndilo alikuwa amemdhibiti barabara kabisa. Hata gari lipoenda kugonga katika jiwe, lakini bado mchungaji Mvero. Hata gari lipoenda kugonga katika jiwe, lakini bado mzee Ndilo alikuwa amemshikilia barabara kabisa. Zaidi kilichotokea ni kwamba Miranda karushwa na kwenda kuanguka nje ya gari, huku gari likienda kujikita kwenye jiwe jingine ambalo ni kubwa zaidi lilokuwepo pembeni ya barabara. Kisha gari likapinduka mara kadhaa haraka. Mzee Ndilo licha kuumia vibaya sana kichwani, akafanikiwa kujinusuru kwenye gari, kisha gari ikawa imelipuka. Mzee Ndilo akawa amelala pembeni kwa dakika kadhaa, kichwa chake kikiwa hakijakaa sawa bado. Mara baada ya ajali hii na baada ya dakika kadhaa, ndipo fahamu zikawa zimeanza kukaa sawa. Haraka kawaza kuwa binti yake yupo wapi. Akajaribu kuitazama gari, gari ambayo ndiyo kwanza ilikuwa ikiteketea kwa moto. Hapa mzee Ndilo akakaa pembeni na kulia sana, akalia mno, akapiga piga chini. Alijua kuwa tayari binti yake alikuwa amekwisha kuungua ndani ya gari. Mara baada ya dakika kadhaa za kulia sana, akaendelea kutembea katika pori huku akiendelea kulia sana, huku akiendelea kutamka binti yangu Miranda. Lakini ikawa kama bahati kuwa alipofika mbele kidogo ya barabara, akafanikiwa kumuona binti yake Miranda akiwa amelala pembeni ya barabara. Hapa akaanza kucheka Ndilo. Akacheka kwa sauti ya juu kama mwendo wazimu, huku akikimbia kwenda pale ambapo binti yake alikuwa amelala. Alipofika mzee Ndilo akajaribu kupima mapigo ya moyo ya binti yake, lakini akagundua kuwa mapigo yake ya moyo yalikuwa sawa kabisa, alikuwa mezirai tu. Hapa mzee Ndilo akaamua kumbeba begani binti yake. Wakati huu hakutaka hata tena kuendelea kupita barabarani, akaingia katika misitu tayari ili kurudi nyumbani kwake. Huko nyuma, mara baada ya Miranda na baba yake kutolewa, binti wa mchungaji Mvero akamuuliza tena baba yake, kwa nini ameongea hivyo baba yake na Miranda? Umewakosea nini Miranda na baba yake? Na walikukosea nini wewe mpaka wateke? Mchungaji Mvero hakuwa na jibu kamili zaidi ya kumwambia binti yake, usijali Margaret, tutalijadili nyumbani hili binti yangu. Hata hivyo nilikuwa bado tu kuwapa taarifa, lakini hii ni nyumba yenu, nimewajengea nyie wanangu. Alijaribu kuhamisha mada kipumbavu kabisa mchungaji Mvero, lakini binti yake akamjibu, hilo swala la nyumba sio muhimu baba, mimi namtaka mwanangu tu.
alikuwa bado analia Margaret binti wa mchungaji Mvero. Mchungaji Mvero kamwambia twende nyumbani kwanza, watawarudisha sasa hivi tu. Wakatoka kisha mchungaji Mvero akaifunga milango na kuingia ndani ya gari akifuatiwa na Margaret. Tayari safari ikaanza ya kurudi nyumbani kwa mchungaji Mvero. Walipokuwa barabarani, mchungaji Mvero kashtuka kuona kuwa kulikuwa na vioo pembeni ya jiwe kubwa ambalo lilikuwepo pembeni ya barabara, huku kukiwa pia kuna side mirror pia mmoja upande wa kushoto. Vilikuwepo pale pale pembeni ya barabara. Alipovitazama tu haikuacha shaka kuwa lilikuwa ni gari ambalo walikuwa kilitumia vijana wake. Hapa mchungaji Mvero akasimamisha gari na kuja kuangalia vizuri. Ndipo akawa amegundua kuwa ni kweli lilikuwa ni gari lile lile ambalo walikuwa kilitumia vijana wake. Alipotazama pembeni kidogo upande wa bondeni akapigwa na butwa. Gari lilikuwa pembeni likiwa linawaka moto barabara kabisa. Haraka mchungaji Mvero akakimbia na kuelekea bondeni akimwacha binti yake ndani ya gari. Alipofika bondeni, mchungaji Mvero akakuta gari likiwa linaishia na baadhi ya masalia mifupa ya binadamu ikiwa inaendelea kuungua pia. Hapa akaingiwa na uoga mchungaji Mvero. Haraka Mvero akawaza kuwa wote watakuwa wamekufa kwenye ile ajali. Machozi yakamtoka kwa ajili ya vijana wake, lakini akatabasamu kuwa ndilo pamoja na binti yake wote ni lazima watakuwa wamefariki pia. Itaendelea, tukutane kwenye sehemu inayofuata ya simulizi hii ya kusisimua iliyotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia WhatsApp namba 0652684407. Lakini pia unaweza kunipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia Oland_VFX, yani Oland_VFX. Asante kwa kuwa pamoja nasi kupitia Yabari Media. Ningependa kukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Asante.